unajiona wewe una wivu wa kufa mtu, achana na mabinti walembo. Watakuwa, watakuwa kwa pressure. Tafuta tu mwanamke mwenye sifa kuu tatu. Moja, mcha Mungu. Anampenda Mungu kweli kweli. Bila kujali sura yake, ya tafadhali nipigie. Lakini kama ni mcha Mungu anafaa. Mbili, mchakalikaji. Ambaye anatafuta msosi, anahangaika. Achana na sura. Tatu, mnyenyekevu. Ambaye ataishi na wewe atakuheshimu kama mume wake. Mwenye sifa kubwa tatu. Huyo ndio binti wa kuoa. Moja, anampenda Mungu. Mcha Mungu, mtu wa kiroho, binti wa maombi, ambaye hata wewe unapokoroma form 1, form 2, chenyewe kinainuka kinasema Bwana, mlinde mume wangu, mfunike huko anakokwenda. Yaani ni mwana maombi, mtu anayempenda Mungu, huyo ni hazina. Pili, nimesema mfanya kazi. Anayefanya kazi, anajituma, anafanya biashara, anashughulika na kilimo, anashughulika na hiki, anashughulika mikono yake inajishughulisha. Sio wale wanaotembea kama wanadegedege, wanakufa kesho. Alafu ni warembo, utaisoma namba. Nikawaambia nyie vijana, nikawaambia niliposema yale, nikakuta ule usemi umeenea kwenye mitandao, kila watu wanaupost. Nikasema kuoa mwanamke mzuri ambaye hampendi Mungu, hana maombi, hana nguvu ya Mungu ndani, lakini ni mlembo, nikasema ni sawa na kupanda shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Nikawaambia kuoa mwanamke mzuri ambaye hana Mungu ndani, hofu ya Mungu haipo. Rafiki, umelima shamba la miwa karibu nani? Na shule ya msingi ambayo haina fence. Hivi unafikiria shamba lako liko salama? Hiyo miwa utavuna yote kweli? Mtakula kati kwa kati. Na hata walimu waseme hey, acha miwa ya watu, wameshaondoka nayo miwili. Hey, acha miwa ya watu, wameshaenda nayo. Yaani utateseka. Amen. Ndio maana angalia wanaume wote walioa wanawake wazuri alafu hawana Mungu ndani. Ni pressure tupu. Kila message kiingia, nani? Ulilima ya nini miwa karibu na shule ya msingi na wewe unatusumbua hapa? Mama anasema, "Ah, message tu imeingia. Leta." Anaisoma message inamwambia, "Kifurushi ulichojiunga kimeisha muda wake." Mka namuuliza, "Eh, message Voda." Yaani Tigo nao. Anasema, "Basi niunge sasa, niunge, si ulitaka kujua message yana." Yaani paka wakati mwingine unamtukana mpaka baba mama mkwe. Kuna mtukana baba mkwe. Sauti nasikika kwenye simu kama ya mwanaume. Eh, shikamo. Eh, mnaendeleaje? Wewe malaya mkubwa. Unaongea na wake za watu. Alafu baba anajibu, unasema? Nasema nini? Wewe unandio ndio malaya wakubwa wewe. Kawewe wa kwako si nini? Mwanangu, nimekukosea nini? Unagundua sauti. Kumbe baba. Samani, si unajua tena baba, nilijua ni wanaume, si nani? Umeshatukana. Wivu. Nikawaambia nanyie wadada, mnatafuta kama naume ka handsome, kako vizuri, kako shimati. Wakati unajijua kama moyo kako ka plastic, kama moyo kako kana pressure. Nikasema kuolewa na mwanaume handsome, asiye na Mungu ndani, ambaye hana maombi, hofu ya Mungu haipo, ni kulima bustani ya mboga karibu na mfuga bata. Ukilima bustani ya mboga karibu na mfuga bata, nini kinatokea? Ile mboga mtakula wengi. Yaani utakuwa unafukuza.
unafukuza wameshachuma majani matatu. Unatimua wa huku akule amechuma majani matatu. Ndio maana mshahara wako sasa hamuhuli peke yako, bata wako wengi. Si ndio maana mume wako anasema nakula bata. Hali bata, bata wanamula yeye. Ndio wanayemtafuna. Wanamaliza majani yako. Ndio maana uvioni vitenge, huwa ni pesa, mshahara akipokea ujui alishika lini, umeisha saa ngapi? Bata wako wengi. Ulianzaje kulima shamba la mboga karibu na mfuga bata? Hey, huyu ndio handsome wangu. Ana Mungu. Ndio maana unaona mume wako password yake ilivyo ngumu ya kwenye simu. Anakoroga kushoto kule. Anayemficha nani?